スキーザー、いいっすよ、ミコガいいっすよ、ミラー、いいね、キトリアリティ、キトリモニアナイフェルコモヨング、スキーザーササスキー。ササ、シミネカチュクルモレモング、イカンペラカウト。ゲシー、リンペラカウトワープ。リンペラキトゥイ、パクサイドヴィラ。シワノメオテ、ワナザペラカンデマリカマアポ。Lazima ukue na kitu mtu wangu. Lazima ukue na ndoo. Sasa, nini kamambia mrebo ni aje. We, leo ni siku yako. Jiejoi yako yote. Kula kila kitu. Ambacho we mwenye unataka na moyo wako. Mimi nitalipa kila kitu. Sasa nini kamambia aje. Wewe itisha. Hata kama ni nini, nitalipa. Sasa mrembo akaitisha kila kitu akakula. Akakunywa. Sema kujienjoi. Sema kufurahi. Sasa, baada ya kumaliza kukula, siwita akandunda. Na hiyo bill, akaiwekelea kwa mesa. Kamwambia fit. Kucheki hivyo nikaona hiyo ni pesa kidogo, mimi nitalipa. Sasa, sikia. Unajua nini? Kuna mahali ilienda mbaya. Sikia. Mimi mahali ya kuangalia hiyo bill, nikapata ni pesa kidogo, nitalipa. Kwenda kunguza mifuko hivi. Sina wallet. Gai. Ngezi venye kulienda. Si ungezi venye kulienda. Chana hiyo story. Kata hiyo kitu wanza ni mkuserika.